wani hata mfanye nini muongeze bei, hii ni petroli imetoka shambani. Tunaosha naye mguu. Hata muongeze bei serikali. Serikali ongeza tu. Bado sisi hapa hapa ninaitwa Kindu Bay Ghost Town. Yani old town, ghost town. Hapana, hii ni petroli tunaosha naye mguu. Hata serikali naongeza bei. Sisi naosha mguu. Petroli. Ona? Petroli. Hapana, weza pea wei. Tunaosha naye mguu. We are the richest. Sisi ndio wei. Those we. Manuti you give the world say. Yani penyo wacho. Dunia ulimwengu nasema. Yeah. Aya, ba. Ona tu hii ni petroli. Angalia. Petroli. Tunaosha naye mguu. Kama tumetoka samba.